Cosi, right now nataka kukuweka on the spot. Wewe sasa hivi umekuwa jina kubwa sana kwa comedy industry, okay? 400k si kitu kidogo. Sasa hizi kila fan akisema kupe tubob. Unakuwa milionea kimcheza mchezo. Sawa sawa. Wala. Mafanya hivyo. Cosi, najua utataka kuhepa hii lakini nitakuomba usihepe. Sawa sawa. I want you uchague na utupe reason who you prefer. You as a content creator, ni nani unaona ni mkali kati ya watu wawili? Crazy Kennar na Flaqo. Hii debate ni debate moja kubwa. Wewe kama content creator, professional, from your professional point of view, unaweza prefer who over who and why? Crazy Kennar na Flaqo. Okay. Crazy Kennar. Of course wote ni wakali. Of course wote ni wakali. Hiyo na hatukatai, wote ni wakali. Lakini unachagua mgani? Crazy Kennar ni mkali viki. Unajua ni mkali pande yake, Flaqo ni mkali pande yake. Sasa wako in a similar niche but with different something like categories hivi. Kuna venye how they do their things in which it's very different to a lot of people. Yeah, like ni uwezi compare Swahili. Yeah, wote ni wakali. Ukipewa chance sahi ufanye uchague mtu mmoja wa kufanya collab naye. Mmoja tu, one chance sasa hivi. Sasa hivi. Kennar Flaqo. Umepewa tu, of course unaweza taka wote. Like, mmoja tu. And why? Mtu mmoja. Kufa na mmoja. Blessed Jugush. Umenicheza hapo lakini ni sawa.